kitabu cha Zaburi mlango ule wa 6. Kichwa cha somo la leo kinasema Mkristo omba rehema za Bwana kila siku. Mkristo omba rehema, omba fadhili za Bwana kila siku. Tumekwisha kusomewa tayari. Kama kawaida huwa tunasoma sura nzima alafu tunaanza kuitafakari. Kwa hiyo tumeshasomewa tayari mistari yote iko 10 ya kitabu cha Zaburi tunachoendelea nacho katikati ya wiki. Mistari iko 10 ya Zaburi ya 6. Zaburi mlango wa 6. Dhima kubwa tunayopata kwenye Zaburi ya 6 ambayo ni kama mwendelezo wa Zaburi ya 3, 4, 5 na hata ya 7 wiki ijayo na hata zinazoendelea baada ya Zaburi ya 8 ni habari za sisi wa Kristo na mtu yote yule ambaye, by the way, huwezi kumwabudu Bwana wa Kristo bila kuwa Mkristo kikweli. Mungu ni wa wote lakini anataka watu wote waitwe kwa jina lake. Kwa hiyo mara nyingi nitatumia neno sisi wa Kristo kutegemea Ukristo wako uko kiasi gani. Kuna Kristo wa jina, kuna Kristo wa kweli. Hivyo ndani ya msafara wa mamba wanakuwemo na kenge, na ni kenge ni wengi. Lakini vyote vile maadamu bado unapumua pumzi kwenye mianzi ya pua zako na zangu, tuna jukumu la kuwa tunamlilia Mungu. Unasema nilie nini? Hebu jiulize. Hivi ukiamuka ukakuta kuna ajali kwenye familia yako, watu 7 wamekufa. Nini? Kwani ni kitu cha ajabu? Yesu anasema iwapo na ninyi msipo tubu mtaangamia hivyo. Mara nyingi Wakristo sisi na wanadamu wengine, maadamu tumevaa hii miili hii hapa, hatumpendezi Mungu. Uwe umeokoka uwe hujaokoka, tofauti itakuwepo. Haiwezi ikalingana. Lakini kwa kiasi chochote kile, maadamu huyu Daudi, tunaona hizo Zaburi nyingi mpaka sasa tunasoma Zaburi za Daudi. Tulipokuwa tunaanza kitabu cha Zaburi tulitoa utangulizi ni nani amekiandika. Ni Roho Mtakatifu wa Mungu ndio, lakini kwa kutumia mikono na kinywa cha nani, sehemu kubwa ni Daudi. Daudi alikuwa ni mcha Mungu kweli kweli, mkubwa kuliko mimi na wewe kabisa. Anaitwa a man after God's heart. Mtu rafiki wa Mungu, mtu ampendezaye Bwana. Lakini bado Daudi akinena katika roho, Biblia inasema akinena katika roho, haachi kuonyesha udhaifu wake wa namna zote. Udhaifu mwingine wakati mwingine inaweza kuwa ni udhaifu ambao sio dhambi moja kwa moja, inaweza sio dhambi moja kwa moja. Ikawa ni labda ni mawazo mabaya ambayo huwezi hata kukumbuka kwamba ni dhambi. Lakini hata anasema the thought of foolishness is sin. Mawazo ya ujinga tu. Ni dhambi. Unaweza kukuta labda mtu unasikiliza hata nyimbo za watu wanaomtukana Mungu, wanaomkejeli Mungu. Sawa, ni vizuri kuyashinda na nini, lakini yote katika yote, kila iitwapo leo tuna jukumu la fanya nini? La kutafuta uso wa Bwana bila kujalisha kwamba umetoka kukosea, unajua kabisa na dhambi. Sehemu nyingine Daudi huyo katika Zaburi ya 51 anasema unitakase hata na zile dhambi ambazo sizijui ziko tu kwenye nafsi yangu. Ngoja ngambie, mtu akuuliza hapo akaniuliza mimi anasema umetenda dhambi ngapi? Unasema ila leo ni sina dhambi niliyotenda. Tafuta, lakini kwenye vipimo vya Mungu hatujakamilika. Mtu mmoja anaitwa Ayubu, mwanzo nikasema kitabu cha Ayubu, alikuwa Ayubu alikuwa anafanya anatoa dhabihu kwa ajili ya wanae. Walikuwa wanaenda wanahama kutoka nyumba moja kwenda mwingine. Alikuwa na wana 7 na mabinti 3. Wanashukuru kwa 10 kwa. Kwa hiyo wanatoka kwa huyu wanaenda kwa huyu wanafanya. Anasema labda katika zile sherehe zao. Unajua wanadamu unapokuwa mambo yako yameenda vizuri, hujui umemsahau Mungu kiasi gani. Na huko ndiko kumkaribia Mungu, huko ndiko kukomaa. Wewe mtu aliyetenda dhambi moja ila ukaijua kabisa kama nimemtendea Mungu dhambi moja.
na mwingine amemtenda labda Mungu dhambi 4-5. Lakini huyu wa dhambi 4-5 ana moyo wa kuomba fadhili na kibali cha Mungu kila itopo leo. Anahesabiwa haki ni kama mtoza ushuru. Mtoza ushuru yani aliona kwa kweli ni mkosefu kwa kila kitu. Yule mtu wa dini mwingine Farisayo akawa anaona vitu vizuri alivyomfanyia Mungu. Haoni wapi ameanguka. Ngombe ni rahisi sisi wanadamu haraka tusome neno la Mungu tukataka kudhani kwamba tumekamilika kweli. Na tukadhani tunautafuta ukamilifu. Ndio ni vizuri tuutafuta ukamilifu. Lakini tuutafute tukiwa tunajua kwamba ndani ya ukamilifu wetu kuna nini? Kuna udhaifu. Kuna mapungufu. Kwa hiyo mapungufu yetu yanafunikwa na fadhili za Bwana, huruma za Bwana, rehema za Bwana, msamaha wa Bwana, kibali cha Bwana. Bwana nifanyie wepesi. Ndivyo tunavyosema. Soma katika Zaburi ya 7 wiki ijayo tutaiona, sitafungua pale. Mstari wa 11 anasema Bwana agadhabikae kila siku. Mungu anajikuta amegadhabishwa na wanadamu kila isipo. Ndio imeandikwa au nifungue pale kwa sababu ni jirani. Zaburi ya 7:11 anasema Mungu ni mwamuzi mwenye haki, na Mungu agadhabikae kila siku. Anakasirika kila siku. Agadhabikae kila siku. Nani anapendezwa? Ni nani anapenda akae amegadhibika amekasirika? Hayupo. Na Mungu wetu imempasa akae anaona manukato na furaha ya watu wake. Unasema utafanyaje? Ni katika kunena, ni katika kuomba, ni katika kumlingana, ni katika sala zako. Ni unapoingia na anasema katika kitabu cha Habakuki mlango wa kwanza mstari wa 13 anasema Mungu mtakatifu ambaye macho yake hayaangalii dhambi. Mungu amefikia utakatifu kiasi kwamba macho yake yani hayashirikiani na dhambi kwa kipimo chochote kile. Lakini sasa kama Mungu macho yake hayaangalii dhambi, ni matakatifu kiasi hicho, je, na mwanadamu atakufa kwenye dhambi zake? Sababu akienda kuniangalia na wewe anaona dhambi. Dhamiri hii. Okay, mtu amemkiri Kristo Yesu. Kilichopona ni roho aliyezaliwa kutoka juu. Kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kilichozaliwa kwa mwili kwenye uharibifu ni kile kinaendelea kumuudhi Mungu. Na hutampata mtu yoyote kwenye Biblia, mcha Mungu yoyote yule kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo ambao utamkuta ni mkamilifu. Yohana Mbatizaji mwenyewe ambaye anaonekana ni mkuu kuliko wote, alifika sehemu fulani Mungu Yesu akasema aliye mkuu katika ni mkuu kuliko wote, lakini ni kuliko wote waliozaliwa na wanawake waliozaliwa duniani. Ni mkuu kuliko hao watu kwa wema wake, kwa ukamilifu wake, lakini ni mdogo kuliko wale walioko mbinguni. Mungu ni wa mbinguni. Idea ndio kikao chake. Kwa hivyo viwango vya Mungu viko mbinguni. Sasa kama Yohana Mbatizaji ambaye anawazidi hawa wa dunia nzima wakati wa Yesu naamini mpaka leo haonekani kuwa ana nafasi nzuri sana kule mbinguni kwa utakatifu wake wa duniani. Wewe kitu kinachotusabia haki mbele za Kristo ni ile haki ya Kristo yenyewe ambayo inatokana pia na kuomba fadhili. By the way, mtu huwezi kuokolewa bila kutumia kinywa chako kuomba ule wokovu, kuomba ule msamaha. Na sio kule kutubu Mungu nimekosa, ninaacha dhambi. Hapana, ni kukiri kwamba Yesu Kristo ndiye mwenye jukumu hilo. Sio wewe mwenyewe na mimi kuchukizwa. Ni vizuri tuchukizwe. Kabisa, tuchukizwe na dhambi na ndicho tunachokisoma leo. Lakini wokovu wetu unahesabiwa kwa imani, sio kwa matendo tunayoyafanya mazuri na kuhesabiwa haki. Kwa matendo mazuri tunafanya na kujitakasa, hata ujitakase kiasi gani utaendelea kuchafuka. Na ndio sababu inabidi azaliwe mtu mpya kutoka mbinguni. Vinginevyo huyu wa duniani tunasema damu na nyama haziwezi kurithi ufalme wa mbinguni. Watu tunaangalia somo linalo tukumbusha kitu kama Mkristo, kama unao uwezo wa kufikia hiyo hatua, nikwambie ni rahisi kutembea na Mungu wako. Habakuki 1:13 Mungu anasema, Biblia inasema Mungu mwenye macho matakatifu sio angalia dhambi. Kitabu cha Hesabu mlango wa 4 mstari wa 24 Mungu alifika hatua
akataka kumuua Musa. Musa alipokuwa anatoka kwa Yethro nchi ya Midian, anarudi Misri. Yuko na mke wake alikuwa anaitwa nani? Zipora. Walifika walipokuwa wamelala, ikaonekana kama Musa na ukamilifu wake, Mungu akasema ngoja nikiue hiki Musa. Hata kazi hajaanza. Je, mimi na wewe ni kiasi gani tunastahili kuomba fadhili za Bwana? Musa kila wakati alikuwa anaanguka, anapopoma mbele za Bwana akiomba fadhili. Leo hii Wakristo wanaombaje? Sala zao zikoje? Ni makemeo, shetani. Mdomoni kuna neno shetani kuliko Kristo. Mwambie. Yule unayemtaja ndiye unayemwabudu. Aidha ndio unamwogopa. Na Mungu anasema yule unayemhofu ni hofu mimi. Maana nitamke mimi. Na sio tumtamke kwa kulidharau na kulitukana jina lake, bali kulifanya nini? Kuliinua, kulitukuza, kuonyesha ukuu wa Mungu. Biblia inasema iweni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Mungu anataka tuhesabiwe. Mungu anajua sisi ni wadhaifu, lakini anataka tutukuzwe, tukue tukimkaribia. Lakini je, tutakuwa kama Mungu? Is impossible, kwa sababu tumevaa miili ya uharibifu. Yes. Tumevaa miili ya uharibifu. Lakini je, tuendelee kuelea katika dhambi? No. Tutakaswe, lakini hatutafikia kiwango cha Kristo. Ndio sababu inatupasa tuvae utukufu wa Kristo. Anasema Bwana, Isaya 61, Luka 4 na sehemu nyingine. Bwana amenivalisha vazi la haki. Vazi lake la haki. Ndio sababu kwenye Mathayo 22 yule kwenye ile harusi ya mwana kondoo, naamini ya yule bwana alikuja kaangalia watu wote wameingia, akakuta kuna mtu ambaye hajavaa lile vazi. Maana yake hana haki, hastahili. Vazi gani? Ni vazi la Kristo, haki ya Kristo. Lakini haki ya Kristo inakujaje? Ameimwaga, kazi yetu ni kuipokea. Amen. Kazi yetu ni kuiomba. Leo utaona vipengele vitatu vikubwa. Kuomba rehema, ambacho ndio ujumbe mkubwa, mstari wa kwanza mpaka wa 5. Leo tumeona kwamba tuna mstari 10 sio mingi. Lazima kuhubiri sio kazi kubwa sana kipindi hiki. Mstari 10, 8, 7, 12 hapo. Kwa hiyo kidogo unakutana na sura ya mistari 50. Leo tuna mstari 10. Kipengele cha kwanza, kuomba rehema. Wakristo jifunze wewe katika sala zako, pamoja na kumwomba Mungu atupe hiki atupe, ni vizuri na ndio kusali, lakini zaidi sana lazima kipengele cha kuomba rehema kuonekana kutokustahili kwetu kiwe kingi. Hiyo ni cha kwanza, lakini cha utukufu wa Mungu mwenyewe. Wewe shetani toka, kuna utukufu wa Mungu kwenye neno hilo kiasi gani? Nothing. Hamna. Kwa hiyo kipengele cha pili ni kuchukizwa na kuumizwa na maovu yetu. Haitoshi kuomba fadhili Mungu. Naomba fadhili, unapiga na kinywaji. Naomba fadhili unaendelea kubusu chupa za bia. It's impossible, haikubaliki. Nitoa mfano kimoja. Kwa hiyo wakati tunaomba fadhili na msamaha, lakini tunashindana wakati inavyowezekana na haya makando ya miili yetu. Na tatu, haitaishia tu kuchukizwa, ni pamoja na kujitenga kutoka huko sasa. Maana unaweza kuchukizwa, jamani mbona walevi, jamani mbona uchafu, lakini huko mlevu. Ukae mbali. Omba msamaha, omba fadhili. Chukizwa na vile vitu vinavyomuudhi Mungu, lakini jaribu kwa kiasi kubwa kutoka katika hivyo. Sasa ni vijihatua hapo katikati. Tuende kwenye vile vipengele haraka. Kipengele cha kwanza kinasema kuomba rehema kila siku, mstari wa kwanza mpaka wa 5. Tuanze na mstari ule wa kwanza. Mstari wa kwanza anasema Bwana usinikemee kwa hasira yako, wala usinirudi kwa ghadhabu yako. Hebu tujiulize kidogo mstari. Usinikemee kwa hasira yako, wala usinirudi. Kurudi ni kuadhibu. Kukemea ni kuchukizwa na kutoa kauli ya kumshutumu. Unanikemea. Leo hii wanadamu hawapendi kukemewa baadaye. Hata kabisa. Tujifunze kemewa na mamlaka sahihi. Mungu ni mamlaka ya kila mtu. Lazima makemeo yake. Ndio sababu watu wanaziba masikio, wataki kusikia neno la Mungu kwa sababu lina makemeo mengi. Hata
ni rahisi kukusanyika kwenye kanisa wakakaa hata masaa 5 6 lakini wanafanya vitu vingine vyote ili mradi wanaweza katoka na mistari miwili. Kweli ndani ya masaa 4 5 umetoka na mstari mmoja au mitano. Kweli nayo ya kuchagua. Ule unaoniambia ninachotaka kusikia ninajua mawazo mazuri na kuwazia, sijui ufanikiwe kama roho yako inafanya. Hivi vitu wanairudia mpaka wanaichoka. Ngombe Biblia ina mistari 30,100 na sura 1189 ina vitabu 66 ina jumbe nyingi. Tuna jukumu la kuzisikia zote, kila neno lenye pumzi ya Bwana rafaa kwa mafundisho. Yaani nimesema maneno hapa. Tuna jukumu hilo. Kwa hiyo Mungu anasema Bwana usinikemee, neno anaposema Bwana usinikemee kwa haya maneno ndio jinsi tunavyotakiwa kuwa. Of course sio lazima tuyakopi haya. Lakini ni mfano wa hayo. Ni kama ile sala ya baba yetu iliyo kwenye Mathayo 6. Watu kuna makanisa baba lao au si mama lao. Maana nasikia lina mama lile. Kazi yao kubwa ni kuyarudia. Mungu anasema msirudie. Kristo anasema after this manner. Kama mfano huu maombi yenu yawe yana vipengele hivi. Lakini wewe unarudia ile. Haina maana hata kitu. Haina maana na sicho Mungu alichosema. Mungu sio somo la leo. Lakini tusonge mbele. Nasema Bwana usinikemee kwa hasira yako wala usinirudi kwa ghadhabu yako. Ni kumwomba Mungu kwamba Mungu nilistahili kukemewa kwa hasira na nilistahili kurudiwa kwa ghadhabu. Kwa ghadhabu ni hasira kali zaidi. Lakini Mungu nakuomba nisifanywe hivi. Ni kama kuomba msamaha. Watu wanashindwa kutofautisha kati ya wokovu ambao ni msamaha wa milele ambao ni tukio la rohoni na msamaha wa matendo ya mwili yanayorudi na kujirudi kila inapoitwa leo. Hawawezi kutofautisha. Na wewe huwezi kutofautisha. Lazima tutofautishe hivyo vitu. Hapa tunaongelea hapa Daudi sio kwamba alikuwa anaomba Mungu amuokoe ampeleke mbinguni. Alikuwa anaomba pamoja kwamba ana kiti chake mbinguni, ana nafasi yake mbinguni, lakini kwenye maisha yake ya kila siku anaomba makosa yake Mungu ayachukue kwa huruma na msamaha. Nani yuko pamoja na mimi? Ombea msamaha watoto wako, ombea msamaha labda una wazazi wako, waombee. Ombea mzazi muombe mtoto. Kwa kawaida mzazi anamuombea zaidi mtoto. Na mtoto muombea hata mzazi. Especially ukiona unamuona kama ni mpotovu. Muombe. Mungu ni msikivu. Kabisa hasa tunapoomba yale yampendezayo. Zaburi ya 55 mstari wa 17 kuomba fadhili anasema ngoja nifungue pale haraka. Zaburi ya 55 anasema hivi mstari ule wa 17 anasema jioni asubuhi na adhuhuri nitalalama na kuugua naye ataisikia sauti yangu. Unaona kwamba ana frequency kubwa jioni, yani ndani ya siku anamwambia sasa jioni asubuhi anakwambia adhuhuri. Yani sio mtu mwenye kasara kamoja mpaka kasauni nisali kwa mara mwisho. Kuna watu wengine wanakuambia anafanya kitubio mara moja. Hiyo ni kejeli. Eti anaenda kwa nani sijui. Si kwa padri. Kwenda kila mwaka anaenda mara moja. Hata kama ungekuwa unaenda mara by the way sio njia ulioambiwa hata siku moja kumwomba Mungu msamaha hata siku moja. Huyu Daudi alikuwa anafanya mbele ya padri yote? Hapana. Kwa anasema tuna ujasiri wa kupajiongea patakatifu. Ambapo Yesu Kristo ameondoa kinga au ameondoa kiambaza chochote kilichotenga tunafika kwenye kiti cha rehema cha huruma. Kwa nini tusikitumie sasa? Anasema Mungu ukisoma katika Mathayo 6:13 kwenye yale maombi ile sala alifundisha Kristo. Wanafunzi walimuomba wanafunzi wake au mitume wale. Akasema katika kuomba kwenu sehemu moja wapo ni usitutie katika kishawishi. Neno kishawishi lina maana nyingi. Ni kitu ambacho kinakutia kwenye matata fulani kishawishi. Vishawishi vingine ni tupa kwenye dhambi. Baadhi Mungu hatutupi kwenye dhambi. Kishawishi katika lugha inayotumika pale kwenye King James majaribu. Majaribu kwani dhambi sio majaribu? Ikakujaribu kama kutaka kuanguka. Lakini vile majaribu ni mapito, taabu. Wakati mwingine yakawa ni mapito na taabu
sio kwa ajili ya kutuangusha, ni kwa ajili ya kutudumaza. Hivi ngoja niulize. Ndio mitihani. Kwa nyingine bado usitue katika mitihani. Ngoja niulize, akiwa ni mwanafunzi anasoma atatamani mwalimu ampe mtihani mgumu au ampe mtihani mwepesi? Katika rekodi utatamani akupe mtihani mwepesi, ndio? Lakini utamwomba kwamba nisipitie kwenye mtihani kabisa, nitoke salama, nitoke bila kufanya mtihani. Na hiyo itakosa maana. Kwa hiyo vile vile mbele za Mungu anasema nitakuletea mtihani, lakini unamwomba Mungu, naomba mtihani wangu utakaoniletea ikishawishi niweze kukivuka kwa uwepesi. Tusikutane na vishawishi vya kina Ayubu. Na sio kishawishi kile ni majaribu, mapito, tufani, dhoruba. Unaona sasa inahusiana gani? Ni sehemu ya kuomba fadhili na huruma za Bwana. Mpaka sasa mtu aliyepitia kwenye mambo tunayemjua magumu kabisa, nafikiri wa kwanza ni Ayubu kwenye historia ya wanadamu. Kwa sababu unaomba Mungu, kwani Mungu alikuwa amchukia Ayubu? Hapana, ni kumwomba Mungu kwenye mitihani atakayokuletea. By the way, unahitaji mitihani kusudi uweze kuishinda au uweze kuthibitika au uweze kuhitimu kumaliza mwendo kwa ushindi. Ni mbio, lakini ziwe zinapitika, unaweza ukazishinda. Zaburi 6:2. Tusome ule mstari. Kwa hiyo ni aina moja ya kuomba fadhili katika muktadha kama huu. Mstari wa pili ni ule anasema, Bwana unifadhili maana ninanyauka. Bwana uniponye, mifupa yangu imefadhaika. Unaweza kulinganisha mifupa, ndani ya mifupa kufadhaika ni kama vile kukosa amani, ni kama vile kukosa uzima, kukosa uhai. Bwana unifadhili, Bwana unitetee, Bwana uniweke hai. Vipi kumwomba Mungu asikuue? Sehemu nyingine anasema anakuomba usinichukue kabla nikiwa bado hai, nikiwa bado na nguvu na ujana. Nisubirishe mpaka nizeeke, nishibe miaka. Hakuna ubaya, ni vizuri wakati mwingine kuomba Mungu. Sio sala kubwa sana. Lakini ni sehemu ya maombi yetu, lakini lazima tujue vipi vya kumwomba Mungu kwanza na vipi vya kumwomba namba 2 3 na kurudi nyuma. Kwani uko pamoja na mimi? Kwa hiyo anamkumbusha Mungu, anamwomba Mungu fadhili, akimwambia kwamba ndani ya mwili wake kuna udhaifu. Wewe ngambie, ndani ya Mkristo magonjwa mengine yanaanza kujikusanya au kujikusanya kutenda kazi au kufanyika pole. Ndio. Hakuna ugonjwa unaweza kama unakuta historically kutokea nyuma alishafanya nini? Alishakuwa na hayo matatizo. Ukisoma katika Zaburi ya 38, wewe dhambi, maisha yasio na Mungu ni ugonjwa. Ni ugonjwa maana halisi ni wa kiroho, lakini vile vile leo hii unaposikia vitu kama sonona, dunia imejawa na sonona, afya ya akili, ni vitu ambavyo vinatamkwa na watu bila kuelewa, lakini ni kipimo cha kuondokewa na Mungu. Ameondoka katikati yao. Dunia leo na Mungu wake wako karibu kiasi. Mungu sema nyingine katika cha Kumbukumbu la Torati 24 anasema, mkiniacha nitawapiga kwa bombazi la mwendo sonona. Mstari wa Zaburi ya 38 mstari wa 3 anasema, hamna uzima katika mwili wangu kwa sababu ya ghadhabu yako, wala hamna amani mfani mwangu, mifupa ile kwa sababu ya hatia zangu. Kwa sababu ya hatia zangu. Hatia ni nini? Ni makosa, dhambi. Mstari wa 4 anasema, maana dhambi zangu zimenifukiza kichwa, kama mzigo mzito zimenilemea mno. Huu mwili wa Daudi ni dhambi. Anasema dhambi ni kama anasema ni kama nimezama ndani yake, yani ni nyingi kiasi kwamba zinanifunika kila sehemu. Leo hii Mkristo akijiangalia naona hivi dhambi niliyofanya ni moja tu. Siku moja tu. Yaani unajiona kama umekamilika sana. Hapana. Daudi na ukamilifu wake wote anasema dhambi zangu ni nyingi. Nani mwenye kusikia maneno? Mstari wa 3. Kwa hiyo unaona kwamba dhambi, hatia mbele za Mungu zinafanya mifupa nayo ilegee, idhoofu, ifadhaike, ugue.
Vipi mifupa peke yake? Vipi moyo? Vipi ubongo? Vipi sehemu gani nyingine ya kiungo cha mwanadamu? Mstari wa 3 anasema hivi. Mstari wa 3 anasema, Zaburi 6:3 anasema, na nafsi yangu imefadhaika sana na wewe Bwana, hata nikufadhaika ni nini? Ni kule kufadhaika ni kufanya nini? Ni kule kuchanganyikiwa. Sio kuchanganyikiwa maana ya of course hata kuchanganyikiwa kwenyewe. Mtu kasikia fulani ni kichaa amechanganyikiwa. Lakini ni kule tu kuvurugikiwa. Wewe tunapokuwa na leo hii watu unakutana watu ukimchunguza haraka haraka unaona ni kama kavurugikiwa, kama kachanganyikiwa. Yupo tu kwenye mtaani anaendelea na shughuli zake, makazini anaendelea, lakini ni short unamwona ni kama mtu kachanganyikiwa. Leo hii dunia imechanganyikiwa. Lakini mioyo yetu inatulia ndani yetu tunapokuwa na Kristo. Tunapokuwa tumeomba fadhili za Bwana. Ndiko kuna mstari wa 3 anasema nafsi inafadhaika na changanyikiwa. Nafsi inafadhaika changanyikiwa. Na mstari wa 3 anasema na wewe Bwana hata lini? Wewe tutamani kuona Bwana karibu. Ni kama anaomba uwepo wa Bwana, fadhili za Bwana, karibu wa Bwana, lakini anaona kama inachukua kama muda karefu kidogo. Wakati mwingine tuombe Mungu. Unajua Mungu anaweza akachukua muda mrefu kutujibu. Lakini vile vile tunaweza tukaharakisha majibu ya Bwana. Vipi kumgasigasi mara kwa mara? Anasema katika Luka 11 pale. Na moja kwa Yesu. Na hata 18. 11 ni mtu aliyekuwa rafiki yake alikuwa amekuja usiku na amesharara hana chochote. Yuko amepata mgeni usiku. Akawa hana chochote na rafiki amefika na atakufa njaa na nini. Msione tunaishi katika ulimwengu ambapo unaweza kuwa na vitu na kesho ukala na ukani. Lakini unakuta mtu alikuwa anakuwa na chakula kwa siku hiyo tu. Anasema nijikusanyie kuni ni kande kaunga haka nife. Nyakati zilishakuwepo na hata nyakati hizo zipo katikati zitakuja vile vile tuombe Mungu zisije. Ndio fadhili hii. Anasema sasa anakuja rafiki yako unakuwa huna unabidi uende kwa jirani unasema bwana rafiki yangu ameingia usiku sina chochote mnisaidie mikate miwili au mmoja nimwekee mbele yake yale kinisa kurudishia jamaa anasema nisharara na watoto wangu bwana unakuja sasa hivi anasema bwana nisaidie bwana anasema kwa sababu anaendelea kumsumbua na kugonga mlangoni pale jamaa anasema haya nitaamka nikupe chukua huo mkate afu tutaonana kesho niache nipumzike. Mungu anataka wakati mwingine tufanye nini? Tumgasigasi. Na sehemu nyingine ni kama yule mwanamke aliyekuwa anaenda kuomba nini? Yule mjana aliyekuwa anaenda kuomba haki yake kwa hakimu. Hakimu ambaye anasema mimi sijali wanadamu wala Mungu simheshimu. Sasa mwanamke kila siku anakuja. Aliona huyu atanifia hapa. Itakuja kuwa kesi. Kila siku yuko hapa akianguka hapa na umaskini wake. Ulikuwa unadai nini? Nenda kapchukue uondoke usirudi. Ushapewa haki yako. Mungu anasema kwa kiasi kama hiko tukumbuke hata lini leo hii Mkristo anaweza kaomba kumbuka jamani mkumbuke kuomba leo naomba kajitu kamoja kashinda kweli unashinda nako naomba mara moja unasahau Mungu anaweza kujibu lakini je vipi akihitaji vipi ungemkumbusha zaidi nasema nikumbusheni mstari wa Zaburi ya 130 ni Zaburi naipenda sana kwa sababu ninaitumia sana. Mstari hasa wa 6 anasema hivi. Anasema nafsi yangu inamngoja Bwana kama vile walinzi wanavyongoja asubuhi. Jiulize mtu analinda usiku, mvua kama kipindi hiki zinanyesha, giza, hatari ya majambazi na dunia imeota neno. Unakuwa tamani kuche asubuhi kupambazuki. Ile hali ile ndio Mungu anailinganisha na sisi kutamani uwepo wake. Majibu yake. Ukaribu naye. Sauti yake. Mtende kwenye mstari ule wa 4 anasema Bwana urudi, uniokoe na nafsi yangu, uniokoe kwa ajili ya fadhili zako. Bwana urudi. Wewe ni Wakristo wangapi ambao wanatamani Bwana arudi? Hawapo. Sasa starehe zake si zitakatizwa. Mimi
Uwezi ukaonesha katika hizo starehe za dunia hii ukatamani bwana arudi. Utaona kama anakuja kukugasi. Anakuja kuharibu pati yako, sherehe yako. Sehemu nyingine Biblia inatushauri kusoma kwenye Wakorintho wa kwanza 7 pale mstari ya mwisho kwenye 29 na kwenye. Anasema tunapokuwa duniani hata kama una kitu chochote una vitu umefaidi umejikusanyia. Sio kama yule tajiri mjinga Luka 12 ambaye anasema sasa nitafanya vitu vimezidi. Ngoja niende nikavitunze, niache kufanya kazi niwe nakula tu. Ni enjoy maisha. Kwanza nishasumbuka sana. Huu muda wangu wa kuenjoy na mimi maisha. Hii statements za kusema kwamba ndo muda wangu wa kuenjoy maisha wakati mwingine zinakatiza uhai wa watu. Nakatiza uhai wa watu. Kwa hiyo hata lini kwenye Wakorintho wa kwanza 7 kwenye 29 pale na kuendelea mbele kidogo. Anasema hata kama una vitu yani kama unavyo kana kwamba unavyo. Kwa vile tu una hela za kununua nguo, usiwe yule mtu kila mtindo unaokuja. Hata ile ya kwanza haijaisha harufu ya dukani tayari umeshaingiza na nyingine. Na nahisi kwamba sifanye hivyo mimi. Na wafundisha tu alafu stand. Na tena vizuri tu. Wakati mwingine acha tu mitindo mingine kupita. Kabisa. Ndipo unapoweza kumtamani Bwana. Lakini kama dunia inakutunza unavyotaka, hutahitaji matunzo ya Bwana. Na hawashikani. Mimi ningesema yule mwenye kulia kama halii sana, yule mwenye kuitumia dunia kama vile haifaidi kivile. Unaifaidi tu kiwasta. Sasa tumeomba tuifaidi dunia. Ndio mwenye kusikia sauti yako. Usikia neno la Mungu by the way. Mstari wa 5 anasema maana mautini hapana kumbukumbu lako katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru. Wewe ngombe tuna jukumu katika sikiliza vizuri. Mstari mzito sana. Tuna jukumu katika kuomba fadhili za Bwana na kuona sababu ya Mungu ndio kututunza. Kuweza kuona sababu. Sio tu nitimize miaka 100 nisherekee jubilia miaka 100. Panama tu. Au sijui alikuwa aliacha sijui watoto hatukuitwa kuhesabu idadi ya watoto. Haina kosa. By the way na makosa mengi yamo ndani yake. Watoto wengine walikuwa wamekuja kimakosa. Vyovyote vile lakini ni nini tunakifanya katika ufalme wa mbinguni? Paulo anafika sehemu fulani kwenye kitabu cha Wafilipi. Anafika anasema Wafilipi mlango wa kwanza pale. Anasema ninasongwa na mambo mawili. Ama nitoke niende kaishi na Kristo, nilichokishamfanyia hapa duniani kinatosha? Niende tu nikaanza kupata majibu kupata thawabu zangu. Lakini anasema vile vile ninatamani niende kubaki katika huu mwili unaonikosesha na kuteseka na kufungwa na kufanya nini ili kusudi niendelee kuwafaidi wanadamu, kuwafaidisha. Yaani kuwe na sababu kwamba sehemu nyingine nasema kwangu kufa ni Kristo na kufa ni kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Nielewa. Najua sio okay, inawezekana hujafikia hatua hiyo katika ukuaji wako, lakini wewe fungua masikio yasikie. Labda utafikia huko au umeshakuwa ukafika pale. Inawezekana tufike sehemu fulani kwamba maisha yetu na hayatuzuia kuishi dunia kwa ukamilifu hata kidogo. Kuishi dunia kwa ukamilifu sio kuishi dhambi kwa ukamilifu. Unaweza kuishi duniani kwa ukamilifu wote, ukafanya vyote vyote lakini bado kumpendeza Mungu. Ibrahimu kwani alipungukiwa sana hapa duniani? Je, hakumpendeza Mungu? Vipi Daudi? Vipi Musa? Vipi watumishi wengi wengine wa Mungu? Wengi. Wafalme wale wa Israeli, ina mfalme Josia, mfalme Hezekia. Wale wafalme waliishi ufalme wao lakini wakathibitika mbele za Mungu. Wakakamilika tu duniani. Unaishi kifalme wewe mwambie hakuna kitu kinachosikitisha kama unakuta mtu hapa duniani anayeishi maisha kwa taabu. Mwilini na kwaja kufanya. Lakini vile vile na kwa Mungu na kwaja jifariki. Unakosa huku unakosa na kule. Lakini kuna watu wengine vile vile unakuta huku kupo na huku nako kupo. Lakini usijidanganye kwa vile kwamba neno linathibitisha. Mimi nimempa mtu tu siku 2-3 nikasikia anavyoongea nikamwona mienendo yake, nitajua kwamba huyu
ana kokote. Na mbele na nyuma. Anakuwa ana duniani na mbinguni. Nani anaweza kusikia maneno? Anasema katika yani anamhoji Mungu, ili neno sio jepesi lakini naomba mstari wa 5 anasema mautini anamwambia Mungu, okay, kwa mfano Mungu kaniondosha nikafa. Anamwambia mautini nikawa huko nimeshakufa. Utakuwa umefaidi nini kwa mimi kutokuendelea? Okay, sijazeeka nikamaliza. Wewe ngambie leo hii wanaume wengi wanakatiza maisha kabla ya umri wao. Wanaacha wajane wengi kuliko wagane. Kwa sababu wewe wanaume wana majukumu mengi sana mbele za Mungu ambao hawatimizi. Kichwa mwili ukiugua kichwa na mwili ukiugua labda mguu au hata tumbo, wapi ambapo ni hatari sana ule mwili kufa haraka? Kichwa, si ndio? For sure. Vile vile kichwa cha wanaume kama kichwa wanaugua mbele za Mungu, wanapungua, sio kuugua ugonjwa wa kichwa. Watu waelewe tu. Yaani wanapungukiwa, inalazimu kile kichwa kiondoke chote. Kwa sababu kinaacha kiwiliwili. Kinaacha yule mwanamke. Ndio sio? Kabisa. Biblia iko wazi. Iko wazi kabisa. Kwa hiyo anasema mstari wa 5 anasema maana mautini hapana kumbukumbu lako, katika ukuzimu ni nini? Ni nani atakaye kushukuru? Maana yake nitakapokuwa naendelea kuishi hapa duniani nina jukumu la kukushukuru huko, kutukuza, kufanya kazi zako. Nitakapokuwa nimelala, nimeoza, utakuwa na faidi nini sasa? Si bora uniache. Sasa kuna wakristo wengine anapoishi duniani, nisikilize vizuri. Hapa ndipo injili inapokuwa ngumu sasa, na tunaanza kuchukiana. Sio labda wewe, lakini wengine hii injili inafikia watu wengi sana, mlijue. Kuna wakristo wengine anakuwa duniani bora haleti, ungesema hana hasara wala faida, yupo tu. Lakini mwingine ni kama ule mti ambao unakula ardhi wa kuinyonya. Bora ukate ili kusudi ardhi ibaki salama. Mungu anaamua anavichimbua vile visiki vya wanadamu, anaviondosha kabla ya wakati. Ili kusudi visiendelee kuchafua. Vipi yule mtu ambaye unamkuta yuko mtandaoni kila siku anafundisha wanawake kukaa kwenye nyumba zao, wanasema kina Joyce Kiria sio atio. Wale watu ni nini? Yule angekuwa yuko kanisani asingedumu siku mbili tatu. Mungu angeng'oa vile visiki mapema. Mara nyingi kule duniani Mungu anajua kwamba kule wana upungufu, hawajajua kweli, anawapa muda wa Biblia inasema Mungu hapendezwi na kifo cha wenye dhambi. Kinamuudhi sana. Lakini mwenye aliyehesabiwa haki kwa muumini Yesu Kristo asipokuwa na faida, Mungu anasema njoo mapema haraka, njoo imeondoka huko. Ni kama kocha anaona mchezaji hachezi vizuri, anamuondoa kabla ya mechi kuisha. Sasa Daudi anasema mimi sio yule mchezaji ambaye anaondolewa kabla ya mechi, nikafanywa substitution, yani nikabadilishwa. Unajua Mungu anaweza kumuondoa mtu akazaa mtoto, akaja namba nyingine duniani, aone kwamba angalau huyu ataleta faida. Si ndio? Ndivyo ilivyo, iko kwenye mistari ya Biblia, it's not pure imaginary. Lakini vitu vingine vinafikirika. Kwa hiyo nashindwa kuacha huo mstari kwa sababu sasa tunatakiwa tuwe katika hali ambayo sasa kwanza tuchukulie huna faida wala huna hasara. Hiyo nayo sio nzuri sana. Maana yake una zero profit. Sasa vipi yule anayeleta hasara negative? Kwa Mungu ni Mungu mwenye kutafuta faida. Ndio alimwambia yule mtu aliyekuwa amempa kwenye Mathayo 25 pa. Wale watu watatu waliowapa akawapa talanta. Ile talanta yangu niletee. Umezalisha kiasi gani? Yule mtu hakumletea hasara ujue. Alimletea sifuri. Nani jana kumbuka hicho kisa? Mathayo 25. Kuna visa vitatu pale. Wanawake watano pumbavu na wengine watano wenye akili, wenye hekima. Hao watu watatu waliopewa talanta tofauti of course na kondoo na mbuzi.
Mathayo 25. Ile mifano mikubwa mitatu iko pale. Niko nasema huo wa pili huu. Wengine wanaleta faida, wengine hakuleta hasara. Hakumwambia asema bwana ulinipa ile hela nimeshaila bwana nisamee tu bwana nishaila umepata hasara. Alimwambia bwana chukua ya kwako. Sina nicho kuzalishia. Anasema wewe umenipotezea muda. Mlete hapa mkatekate alafu chukua hii mpe yule mwenye nyingi. Wewe mwambie najua ni injili inaanza haipendezi watu lakini ndio injili sasa. Sina uwezo wa kufundisha injili tofauti na ya Kristo. Ndicho kilicho. Kwa hiyo Paulo ndio anasema kwenye Wafilipi mlango wa kwanza ambaye anasema kama Daudi anavyosema kwenye Zaburi 5 hapa, Zaburi 6 mstari wa 5. Paulo anasema nikibaki hapa duniani kuna faida. Kwa sababu nitaendelea kueneza injili na watu watapona. Lakini hata nikienda kwa Kristo tayari nimeshaweka mtaji. Sina sijakosa. Mkristo ninatakiwa usiwe na hasara katika kufa wala usiwe na faida, usiwe na hasara katika kufa au katika uhai. Kuna Wakristo wengine na hasara katika kufa na hasara katika kuishi. Ipo. Okay? Ni uchaguzi kuyapokea. Mathayo 16 anawaambia atasema si wote wanaweza kupokea ile andiko. Aliwaambia walikuwa wanataka wanazongazonga asema okay chagueni kama mnaweza kulipokea ile neno lipokeeni. Lakini si najua sio wote wanaweza kulipokea. Wewe injili inayohubiri wanajua kabisa sio wote wanaweza kulipokea and I don't care. I cannot. I care less. Kabisa. Na sio neno la kiburi. Ni neno la Kristo. Sio neno la kiburi hata siku. Kutokukea watu wanaotaka uanze kuhubiri injili nyingine. Haiwezekani. Hayo tuane kidogo toke kwenye huu mstari. Kipengele cha pili ni mistari michache kwa hiyo msichoke msifikiri kwamba tuna mambo mengi sana. Ni mstari wa 6 mpaka wa 7. Kinasema cha kwanza kilikuwa ni habari za kufanya nini? Kuomba rehema, kuomba msamaha, kile itopo leo na nini tumefafanua vya kutosha. Tumetumia dakika nyingi sana. Lakini kuto kufurahia au kuumizwa na yale tunayomtenda Mungu wetu. Kuna watu ambao hawakei, hawajali, hatujali. Hapana, Mungu anataka tujali. Kwa mfano katika kitabu cha Mithali mlango wa 14:9 anasema hivi anasema nitaisema kwenye King James nitaitafsiri. Sikumbuki Kiswahili chake anasema fools mock at sin. Aionyesha kwamba wajinga ni kama to mock ni kama na mimi watoto mnajua Kiingereza nikumbushe kidogo. To mock ni kama kukejeli au kuchezea vitu cheza don't mock ni kama unanikejeli yani huna heshima na hicho kitu huna hofu nacho si ndio hivi unaweza ukammock simba wewe unacheza yeye simba unaweza kufanya kwa nyao naye akashirika sio rahisi anasema dhambi tuione kama simba tuchukizwe nayo tuihofu sema nasema ukimbieni washerati yani ukiwa huko nenda huko free from fornication fools mock at sin wanadhihaki dhambi wanacheza na dhambi ndio kucheza na dhambi dhambi haichekewi haichezewi bali inachukiwa na kujitenga nayo sio kazi rahisi wewe sio kazi rahisi it's a lifetime business ni jukumu tunalofanya milele yetu yote maadamu bado tunapumua hizo pumzi kwenye mianzi ya pua zetu nilikuwa nasema kwenye Mithali 14:9 kwamba watu wajinga wanacheza na dhambi unakuta watu wanatania vitu vinavyo dhambi wanaimba nyimbo za dhambi ni fools ni wajinga ni wapumbavu mpumbavu sio mjinga ni mpumbavu anachezea dhambi anacheza mstari wa Korinto wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 2 anasema alikuwa anaongea na kanisa la Korinto anasema hamjaumizwa na dhambi na huyo mtu aliyeko katikati yenu angalau hata mkamtenga mtu anaenda anafanya kitu cha ajabu alafu mnamwacha mnaendelea kumpa na cheo mtu ni shoga alafu anapewa cheo kabisa anakuwa ndio askofu wao
cha ajabu. Mungu anasema hao watu hawataisha duniani lakini wasiwe katikati yenu. Anasema katika Yakobo 4 mstari wa 9 anasema furaha yenu igeuze kuwa kuugua machozi. Mnapojikuta mmekosea hamwenendi sasa na mapenzi ya Mungu, msiendelee kuchekelea na kudharau. Anasema ni kipindi cha kujuta na kulia. Ndiko kule kulia ni zile fadhili za Bwana tunazoziomba kila itwapo leo. Tusome ile mstari wa 6 anasema hivi. Zaburi 6:6 anasema hivi. Nimechoka kwa kugua kwangu, kila usiku ninakieleza kutokana neno kuelea. Ninakieleza. Kiswahili kiko clear sana lakini ndivyo kilivyo tafsiriwa. Ninakieleza kitanda changu. Kitanda changu ni kama kinaelea kwenye machozi. Ni lugha ya taswira, lugha ya picha. Baba yani nalia kiasi kwamba nachukizwa na unajiangalia unasema hivi hiki kitu nimerudi. Hii dhambi nimefanyaje? Unalia. Na isiyo machozi kama ya kujifurahisha na kujidanganya. Anasema kila usiku nakieleza kitanda changu, ninalilowesha godoro langu kwa machozi yangu. Uko pamoja na mimi? Zaburi 6:7 anasema jicho tuko tunaangalia kipengele cha kufanya nini? Cha kuchukizwa. Tusiwe na kuna watu wengi dhambi ni ina ladha kubwa sana. Lazima dhambi ifike sehemu fulani iwe aina fulani ya chloroquine au ka kidonge ka chungu kabisa. Iwe chungu kama pakanga. Biblia inasema. Zaburi 6:7 anasema jicho langu limeharibika kwa masumbufu na kuchakaa kwa sababu yao wanaonitesa. Wewe mwambie dhambi huwa inaleta watesi. Hasa tunapokuwa na Mungu wetu karibu, alafu tukajikuta tunacheza na dhambi, Mungu anainua watesi. Selemani Mungu alisema ni baba yako aliteseka sana, alikuwa na maadui wengi na nini. Anasema sasa wewe nitakufanya uwe na amani inayokuzunguka ili usiweze kunijengea hekalu ambalo baba yako alikuwa anataka kulijenga, nikamzuia. Akasema wewe hujatulia, hali sio nzuri, umepambana na kina Sauli na nini watu wengi sana wa Moabi na nini, wa Moabu na nini. Sasa wewe umetulia. Lakini baadaye Selemani alipomuudhi Mungu akaleta watesi. Selemani akajikuta ameangukia kwenye vita. Akaja Yeroboamu alikuja wakati wa manaye Rehoboam. Na wengine tunapokuwa hatujasimama vizuri na Mungu, watesi, matatizo na magonjwa. Hivi kuna watesi zaidi ya magonjwa? Vipi maskini? Vipi tu visanga na mikasa? Vikaja. Biblia inasema katika kitabu cha Ezekiel, nakaribia kumaliza. Ezekiel 9:4. Okay, sina muda wa kwenda huko. Nitakupa kile kisa. Ezekiel 9 yote. Mungu alitoa Ezekiel. Akasema, "Hebu pita ndani ya Yerusalemu. Uangalie watu wameridhika vipi na maisha ya dhambi ya Yerusalemu. Wale ambao unaingia kwenye nyumba zao kwa kuta wanachukizwa, hawana cha kufanya lakini wanachukizwa, wanaugulia ile dhambi, wana machozi kama haya Daudi tunaona. Anasema hao watu wawekea alama kwenye paji za uso zao. Ukishamaliza kuwekea alama, alafu chukua upanga uanze kupiga wale wote ambao hawana alama, ambao unaonekana kwamba manake walikuwa wanaelea kwenye dhambi zao bila maumivu. Uanze kupiga na kuleta magonjwa na maumivu na vifo na nini. Yamkini ni lugha ya picha. Sasa kama alianza kuua hivyo moja kwa moja, lakini manake wale wanaouguzwa na okay, ngoja niende pale. Naona kama hatujapata hoja vizuri. Mstari wa 4 anasema hivi. Bwana akamwambia, "Pita katikati ya mji katika Yerusalemu, ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika katikati yake." Naulize, maovu hawa wavaa uchi wanaoshamili na mifumo na sheria na kanuni zinaendelea kuwalinda na TV na vyombo vyote vinaendelea kupromote, inakuumiza au unaona ndio maendeleo ya dunia?
Lazima kuumiza. Na mengine yote. Na sheria nyingi zinazokuja duniani nyuma yake yuko yule mwovu. Twende kwenye kipengele cha 3 na cha mwisho kinachosema tumeona cha kwanza kabisa ni nini? Tunapoomba fadhili za Bwana ni tunapokuwa tunaishi kwenye hii dunia, tunaweza kumsihi Mungu tuombe fadhili, tuombe wepesi wa Mungu kwa sababu hata ukijitakasa vipi bado utamuudhi Mungu, utapungukiwa. Tunamwona watakatifu kama kina Daudi wako kwenye hali hiyo, lakini tukaona cha pili ni hata ndio tunamkosea Mungu lakini tuonekane kwamba kwa kweli vinatushinda lakini vinatuchukiza. Tusifurahie kuyaishi maisha yote yale. Kwa sababu kitu kinachokuchukiza ndipo unaona sababu ya kuchukua hata hatua basi. Lakini unapoona uko okay with it, ase hutakaa ubadilike. Ukiona uko sawa na hiyo, hutaka ubadilike. Yaani wewe unacheza tu na kuwafundisha wengine. Hoja ya 3 inasema mbali hatua ya 3 sasa ni mbele kama hoja ni hatua ya kuendelea kumlingana Mungu, kuchukizwa na kujitenga na njia ovu. Yaani baada ya kuchukizwa kujitenga ningeweza kusema. Kwenda mbali sasa. Na ndio mwanzo wa kushinda. Of course, hata ukienda mbali sio kusema kwamba ndio utakuwa umekamilika. Unajua tutaenda mbali siku gani? Tutakuwa tumevua hii miili inayoharibika. Tunasema na anasema anasema adui wa mwisho atakuwa ni kifo. Kwa sababu adhabu kubwa mojawapo ya mauti ya dhambi ni kifo. Mauti. Kujitenga na uovu. Mstari wa 8 mpaka wa 10. Mstari wa 8 anasema hivi. Ondoka kwangu ninyi nyote mtendao uovu kwa kuwa Bwana ameisikia sauti ya kilio changu. Maana nimeshatengeneza na Mungu wangu. Sasa ninyi mtendao maovu, sasa sitaki tena kuwa karibu na ninyi. Sitaki kuwa karibu na ninyi. Aidha ni mawili. Kama una uwezo kuamrisha wakatoka, maana Daudi anaonekana yeye ni mfalme na anaondosha. Kama nyinyi si ndio tukao tunashirikiana kulewa tokeni. Ondokeni kwenye ufalme wangu mtafute sehemu nyingine. Nataka kutengeneza na Mungu wangu. Kama unaona wewe labda sio mfalme dunia hii, by the way sisi wote ni mfalme mbele za Mungu. Basi wewe jitenge. Tunapata wapi? Sina muda kwenda huko, nitakusomea tu, nitarejea kichwani tu. Anasema katika Wakorintho wa pili mlango wa 6. Mstari wa 17 mlango maarufu sana. Kwenye anasema ondokeni mkatengwe nao asema Bwana. Msiguse kilicho kiovu, msiendelee kuizolea hiyo dhambi yenu, ndipo nitakuwa baba kwenu na ninyi mtakuwa wana kwangu wa kike na wa kiume, tutakuwa salama. Huyo Mungu asiangalia dhambi, asiweza kuwa karibu na dhambi, anaweza akawa na sisi hapo na sisi tumeiacha dhambi huko tukamlingana. Biblia inasema karibieni Mungu na atakaribia. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Nani yuko pamoja na hili neno? Naamini umejifunza. Mlango wa 6 mstari wa 9 Biblia inasema wa pili kutoka umesema Bwana ameisikia sala yangu, Bwana atayatakabali maombi yangu. Mungu sio dhalimu. Akishaona kweli tuko genuine, tuko real, tuko wa kweli. Inatokea katika ukweli na weupe wa moyo. Mungu anatusamehe makosa yetu. Kweli kabisa. Na madhambi na makando mengi. Unajua vitu vingine unashindwa kuviweka kwenye kundi lipi, ni dhambi, ni makando, ni mapungufu. Hivi mtu unaweza kusema mimi nina dhambi ya uvivu hata uikumbuke. Lakini ni makando mbele za Mungu. Unakuta tu mtu yuko hapo, niulize mtu ambaye ni mvivu kusoma Biblia yake. Wakristo karibu 99.99 ni wavivu wa kusoma Biblia au hana hata mpango. Lakini hata kuambia kwamba hiyo ni dhambi kwake. Sasa mtu asiyejua kwamba ni dhambi, unategemea atatengeneza mwakani. No. Hawezi. Kwa hiyo unaona kwamba anaenda anasema Bwana amesikia. Bwana anaisikia sala yetu. Kiweka sala ya kweli anaisikia. Mstari wa 10 na mwisho anasema
adui zangu wote wataaibika na kufadhaika, watarudi nyuma kwa ghafla wataaibika. Mungu akishatutakabali wale watesi, hata kama adui nyingine, hata magonjwa, hata matatizo mengine au madhira mbalimbali, matatizo, lakini na watu wenyewe yote vile vitu vilivyokuwa vinatupasua na kutesa, nasema Bwana akishatukubali vitageuka vianguke nyuma na kupotea. Ndio sababu tunafika kwenye mstari tuliosoma Jumapili, unasema Bwana akiwa upande wetu, nani atakaye kwa juu yetu? Rumi 8:31. Lakini unaona kwamba Bwana hawe upande wetu mpaka kuna kama mchakato kwa kuwa na Bwana upande wetu. Tumekaona. Kuna kama mchakato, kuna process. Na huo mchakato sio wokovu. Wokovu sio mchakato. Wokovu ni tukio la kiroho, halina na halionekani kwa macho. Mtu wakati anaokoka halionekani by the way. Kwa hiyo Bwana wa mbinguni awabariki. Tutakuwa tumesha hapa, tunapokutana tena kwenye mlango wa 7 kitabu cha Zaburi. Mungu awabariki sana. Asante Bwana Yesu Kristo kutupa neema hii. Tuomba baraka zako, ulinzi wako. Tunapoingia katika sikukuu za Pasaka na kumbukumbu ya kufa na kufufuka na kupata wokovu huu, Mungu wa mbinguni tukapate katika furaha na amani na uzima na utukufu wako Mungu katikati ya watu wako. Baba mbinguni, nasema asante, ni katika jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu tunapokea yote. Amen.